Safi kabisa mtazamaji, habari hizi zitaweza kugusa watu wengi, lakini sisi kama Simulizi Media ni wajibu wetu wa kuweza kukupeperushia habari hizi. Habari mbaya zimeweza kuwafikia all public servants, yani wafanyikazi wote wa umma, baada ya serikali kuweza kufichua mpango huu mpya ambao upo njiani kuwafikia. Bonyeza alama ya like na subscribe kabla niweze kukujuza zaidi. Kulingana na vyanzo vya habari vilivyochapishwa na gazeti la sasa hivi, watumishi wote wa umma, all public servants, wataweza kustaafu hivi karibuni, wapende wasipende, sio wazee sana, kwani kamati ya bunge sasa inapanga kupunguza umri wa kustaafu. Wabunge hao wanadaiwa kupendekeza kwamba watumishi wote wa umma sasa waanze kustaafu wakiwa na miaka 55, tofauti na awali walipokuwa wakistaafu wakiwa na miaka 60 kama ilivyoweza kuwekwa na katiba. Wabunge sasa hivi wamependekeza hatua hii kwa simu kwamba vijana wetu wengi wasio na ajira wanaweza kupata mabadiliko ili tu waweze kupata kazi za utumishi wa umma. Imebainika kuwa watumishi wa umma walio na umri wa zaidi ya miaka 60 watalazimika kurudi nyumbani wapende wasipende kwa miaka 5 ijayo, kwa sababu wamekuwa wakiilemea serikali ambayo tayari inahangaika na fedha. Hatua hii wakati fulani ni mbaya kwa watumishi wa umma, kwa sababu wengi wao hupata kazi katikati ya miaka 35 hadi miaka 40, na sasa hivi watalazimika kustaafu wakiwa na miaka 55, ambapo itakuwa wamefanya kazi kwa muda mfupi sana. Wengine hata upata kazi katika miaka 50, hatua ambayo itawafanya kufanya kazi kwa miaka michache tu. Taarifa hiyo iliweza kuchapishwa na gazeti la Nation, nikinukuu Mzalendo iliweza kusema hivi: "A parliamentary committee is considering reducing the mandatory retirement age from the current 60 years to 55 years to give young people opportunities to be employed in the public service. Lawmakers propose to reduce public service retirement age to 55 years. Hata hivyo, serikali itatengeneza nafasi nyingi za kazi na kuwapa nafasi vijana wote, kwa sababu si watumishi wote wa umma watastaafu mapema, ili tu kutoa nafasi kwa ajili ya makazi yao." Je, mtazamaji wa Simulizi Media, unaunga mkono hatua hii ya kuweza kureduce wakati wa kustaafu kwa public servants from 60 years to 55 years? Je, maoni yako ni yapi? Kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kwa utendeti kama hizi.